Okay, mpenzi mfuatiliaji wa Elimu Limited, ayopo popoa, kutokana na sakata hili la Kalynda e-commerce limited, hatimaye siku ya leo tarehe 12 Oktoba 2022 ya Brela imetoa tamko kuhusu Kalynda e-commerce, na tamko hilo linasomeka kamba ufafanuzi kuhusu kampuni ya Kalynda e-commerce limited Dar es Salaam tarehe 12 Oktoba 2022. Wakala wa usajili wa biashara na leseni Brela inapenda kutoa ufafanuzi kwa umma kuhusu kampuni inayoitwa Kalynda e-commerce limited baada ya kuona na kupokea malalamiko kupitia vyombo mbalimbali vya habari ikiwemo mitandao ya kijamii kuhusu uhalali wa biashara inayofanywa na kampuni hii. Kampuni ya Kalynda e-commerce limited ilisajiliwa tarehe 14 Juni 2022 na kupewa cheti cha usajili namba 15648387 kwa mujibu wa katiba ya kampuni, Memorandum and Articles of Association. Shughuli kuu za kampuni ni pamoja na namba moja, uuzaji wa jumla wa vifaa vya kielektroniki na mawasiliano; namba mbili, ufanyaji wa biashara ya kielektronikia ya kimataifa mtandaoni. Vile vile Kalynda e-commerce limited ilipata leseni ya biashara tarehe 21 Juni 2022 yenye namba 20000031 45, ambayo itaisha muda wake wa matumizi tarehe 20 Juni 2023. Leseni hiyo ilitolewa ni ya kufanya biashara ya masoko na mauzo bidhaa kwa njia ya mtandao pekee, online marketing and sales. Wakati wa uwasilishaji wa maombi ya usajili wa usajili kampuni na leseni ya biashara, taarifa zilizowasilishwa zilionyesha ofisi ya Kalynda e-commerce limited zipo kiwanja namba 9 mtaa wa Kaunda, kata ya Msasani, wilaya ya Kinondoni, Dar es Salaam. Hata hivyo, kumekuwa na taarifa zisizo rasmi zinazoleta taharuki kwenye jamii kuwa Kalynda e-commerce limited imekuwa ikifanya biashara ya upatu, pyramid business, ya kukusanya fedha kutoka kwa wananchi kwa ahadi ya kupata faida ndani ya muda fulani, kinyume na bidhaa au huduma iliyoombewa na kupata leseni ya biashara. Leseni ya biashara ya Kalynda e-commerce limited inamruhusu kufanya biashara ya masoko na mauzo ya bidhaa kwa njia ya mtandao pekee, online marketing and sales. Ufanyaji wa biashara kinyume na leseni iliyotolewa ni kosa la jinai chini ya kifungu 19 cha sheria ya leseni za biashara sura namba 208. Wakala inapenda kutoa angalizo kwa umma kuwa kabla ya kuingia kwenye mahusiano ya kibiashara na kampuni yoyote, ni vema kupata uthibitisho wa uhalali na uwepo wa kampuni hiyo pamoja na biashara husika kutoka Brela na mamlaka nyingine za serikali. Taarifa zote za makampuni na leseni za biashara kundi A zinapatikana kupitia tovuti www.brela.go.tz au ofisi za Brela. Hivi karibuni kumekuwa na matukio ya baadhi ya watu wasioaminifu kugushi vyeti vya makampuni, majina ya biashara na leseni za biashara kwa lengo la uovu kuwatapeli wananchi. Baadhi ya vyeti vilivyogushiwa ni pamoja na Copper Faster Company Limited, Champion Investments na Afric. Taarifa zishatolewa kwenye vyombo vya dola kwa ajili ya hatua za kijinai. Brela inapenda kukumbusha umma kutojihusisha na taasisi zinazofanya biashara za upatu. Pyramid business ni kinyume cha sheria. Ningependa kurudia, Brela inapenda kukumbusha umma kutojihusisha na taasisi zinazofanya biashara za upatu, pyramid business, kwani ni kinyume cha sheria za nchi. Brela tunaipa uhai wa kisheria biashara yako. So hii ndio tamko ambalo limetolewa na Brela leo kutokana na sakata hili la Kalynda ambalo limekuwa trendi sana, kwa sababu kila mtu amekuwa akilalamika na kutupia malalamiko Brela. Hatimaye sasa Brela wametupa ufafanuzi nini kilichoendelea, na wametuelekeza kwamba yenyewe kwamba ni kinyume kufanya upatu, yani biashara yote kufanya upatu mtandaoni ni kinyume, ambayo inafahamika kwa jina la pyramid business, yani
kukusanya hela za watu then kuahidi kwamba watarudishia ndani ya muda fulani na faida, hiyo ni kinyume na sheria zao. So inavyoonyesha kabisa kwamba Brela wao walikuwa hawafahamu kwamba Kalynda inakuja na mpango wa kufanya biashara hii, kwa sababu sio maelezo ambao waliyatoa kwenye kuomba leseni. So Kalynda imeenda kinyume na Brela kwa maelezo ambayo nikinukuu hapa kabisa, inaonyesha Brela inapenda kukumbusha umma kutojihusisha na taasisi zinazofanya biashara za upatu pyramid, kwani ni kinyume cha sheria.